Naam, na tukiendelea mbele ni kwamba zaidi ya ngamia 20 wameuawa huku wengine 30 wakiwa hawajulikani waliko baada ya mzozo wa lishe ya mifugo katika mpaka wa kaunti za Taita Taveta na Tana River. Naam, wakulima wanadaiwa kuwashambulia wafugaji na kuwaua mifugo wao baada ya mmoja wao kudaiwa kuuawa na wafugaji hao katika zogo lililozuka Alhamisi iliyopita. Na kama anavyoarifu Hassan Mugambi, operesheni imeanzishwa katika eneo hilo kutuliza hamasa na kuzuia mashambulizi ya kulipiza kisasi. Ziara katika kijiji cha Kirumbi, kaunti ya Taita Taveta, ni ya kuvunja moyo. Mizoga ya ngamia imetapakaa, waliokatwa shingo, waliokatwa miguu na hata waliodungwa visu kinyama. Taswira ya kusikitisha ikiwafika ngamia walioponea mashambulizi hayo. Tazama huyu anavyotembea. Washambulizi wake walikata sehemu ya miguu yake na kumwacha atembee. Ahmed Adan anasikitikia ngamia wake 20 waliouawa. Anakadiria hasara ya kima cha shilingi milioni 2. Kana ile sahi kama 50 hivi. Kwa hivyo ile inakuva ile inapata sini 9. Ile nyingine sijui bali iko. Wakazi wa eneo hili wanaodai kuwa wakulima wanashikilia kuwa wafugaji hao huingiza mifugo katika mashamba yao. Walikuja ni kama watu walikuwa kabisa wanataka kutawala hii area, kwa sababu walikuwa na target ya kuchunga kilazima. Hasa alikuja kwangu, tukashinda na yeye pale na mke wake. Alipofika mchana wakasema anaenda lunch. Sasa ilipofika waliporudi ndio sasa mimi nasikia kelele zinapigwa. Mita chache kutoka eneo la mkasa mazishi yanaendelea. Mtu mmoja aliyeuawa kufuatia machafuko hayo anazikwa. Wanakijiji wakitoa wito kwa maafisa wa usalama kudumisha amani. Tunataka haki yetu, lazima ifanye nini? Na sisi tusigizwe katika hii ulimwengu. Cha kushangaza hata hivyo ni kwamba wafugaji hao wanadai kuwa wana mkataba na wakulima katika eneo hilo na tayari wamelipa kuruhusiwa kuwalisha mifugo wao. Sasa operesheni ya maafisa wa usalama inaendelea katika eneo hilo kuwasaka waliotekeleza kitendo hicho. Wauaji wa mwanakijiji huyo pia wanasakwa. Hassan Mugambi, Nipashe Weekend.